Ndugu ana habari hapa. Majina eh? Naam. Kwanza na majina yako na cheo chako. Ndugu andishi wa habari, habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Felix Makua, mratibu wa wazee wanachama wa Simba Sports Club. Ndugu andishi wa habari, sisi wazee wa klabu ya Simba kupitia kikao chetu cha tarehe 15 mwezi wa 5 2017 tuliazimia kwanza kabisa kwenda kumuona Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye msikivu, mwenye huruma, mwenye kutenda haki, mwadilifu, na kikubwa pia ni mwaminifu, kwenda kupeleka kilio chetu ili tumweleze wazi wazi kuna baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba na baadhi ya viongozi wa waandamizi wa serikali ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaotaka kumuuzia klabu na mali za klabu ya Simba, klabu ambayo ilipendwa, tumeilinda kwa takribani miaka 82 kwa nia nzuri tu ya upendo, umoja na amani na mshikamano, kwa lengo la kuleta furaha, michezo wa aina mbalimbali ndani ya klabu, mipira ya mguu, netball, ngumi na kadhalika. Hayo tumeyafanya baada ya kugundua kwamba kuna baadhi ya viongozi wa serikali kwa kutumia nyadhifa zao, lakini hasa ni pesa, kwa maana ya rushwa kubwa tu, ili kufanikisha mpango wao. Swala hili sisi kama wazee tayari tulishalipeleka TAKUKURU, tumelifikisha na wanachama kadha wa kadha wanahojiwa, tukiwemo mimi mwenyewe nikiwemo mmoja wapo nimeshahojiwa, na juzi walianza upande wa viongozi, walimwanza rais wetu Aveva kwa kumhoji ili swala hili liweze kupatikana kwa uwazi zaidi, kwa sababu cha kushangaza katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imechukua muda mrefu mpaka sasa haijapata ufumbuzi. Unapotaja marekebisho ya katiba unataja moyo wa binadamu. Sasa katiba ya Jamhuri imechukua muda mrefu, vipi katiba ya Simba ambao moyo wa Simba, uti wa mgongo wa Simba unakwenda kihuni kihuni tu na mtu mmoja na kushinikizwa na baadhi ya watu ambao hawana uchungu na Simba? Sisi wazee tunasema hapana. Tunamuomba rais wa Jamhuri ya Muungano kama anatusikiliza, kesho kutwa kama mahakamani tungeomba hati ya dharura, lakini tumeomba kupitia waziri wake wa mwenye dhamana michezo ili tuweze kwenda kumuona haraka. Na tunamuomba waziri wa michezo Mheshimiwa Harrison Mwakembe, tunamkubali, alituita, ni kweli aliwaita na wa viongozi na alikuwa katika mchakato mzuri tu wa kuweza kulimaliza swala hili, lakini hili swala mpaka sasa linaendelea TAKUKURU na TAKUKURU hawajatupa majibu. Kwa hiyo ni vema tukasubiri vyombo vya serikali, mmoja wapo ikiwa TAKUKURU, na tukafuata utaratibu wa waziri mwenye dhamana akalimaliza, na sio kupitia mashinikizo mengineyo. Lakini pili, tulimpongeza rais wetu Aveva. Sasa hivi tunamuona kama kidogo amestuka. Rais Aveva, kitendo chake cha kuingia mkataba huu mnono, kwa kweli wazee tumempongeza na tunampongeza, na tunamuomba aendelee kutafuta wadhamini, kwa sababu Simba ni brandi kubwa, ina maeneo mengi, ina michezo mingi, kuna gofu, kuna ngumi, kuna netball, kuna mpira wa miguu, sio watu wanakimbia mpira wa miguu tu. Tuna uwanja wa Bunju ule, anayetaka matangazo akaweke pale akabandike uwanja lote ile. Tuna migorofa pale akitaka akabandike. Yaani namuomba Aveva aendelee kuwa na nguvu hiyo hiyo, na azibe masikio kwa wale wote wanaomletea husuda. Lakini pia tunalaani, awe kiongozi, awe mwanachama, awe mdau aina yote ile, anaibeza huu udhamini. Huyu sisi wazee tunamhesabu adui namba moja wa Simba Sports Club. Lakini mwisho, tunataka kijana wetu Mohamed Dewji, ni mwanachama, ni kijana tulimpokea sisi wenyewe mwaka 1999, lakini kwa kauli yake aliyetoa juzi, sisi wazee imetusononesha kuifananisha klabu yetu iliyomlea yeye na kumkuza na kujulikana yeye, na yeye kuweza kujulikana, leo anakuja kuifananisha na mke wake, lakini pia anakuja kusema eti anaidai Simba. Kuna akina Jabiri shika mkono wamesaidia Simba pale, kuna akina mzee Ruwei wameleta magari mwanzo kabisa, hata yeye hajazaliwa pale. Kuna watu chungu mzima wamesaidia pale, wamejenga ile majengo, hakuna mtu anaidai. Sasa yeye leo anakuja kusema eti anaidai Simba. Hiyo Simba kaikopesha lini na wapi? Kwa sababu kama kimchakato, yeye apambane na wadhamini,
na taarifa zilizopo ni kwamba wadhamini walimwita, waliongea naye wakimtaka alete proposal au mchakato wake, lakini mpaka leo hajakabidhi, ameshindwa. Sasa yeye ni mbabaishaji, aende kwenye ubabaishaji wake huko alikokwenda. Lakini kwa swala la kuitukana Simba, tunamuomba arekebishe na achunge ulimi wake pindi anapotoa kauli zake. Swala hili wanachama hatulikatai mabadiliko. Mabadiliko yaweje? Mabadiliko gani ambayo yanapita bila watu kutolewa elimu? Kama serikali imetoa elimu kwa wananchi wake, imeunda kamati mbali mbali, na mpaka sasa hivi ufumbuzi bado haujapatikana. Leo iweje katiba ya Simba inakwenda kirahisi rahisi tu? Wahuni wachache wanapola wanachama, wanawahonga wanachama, wanawapa kadi za ubabaishaji, wanakwenda huku. Sasa akiingia mdhamini mwingine, tayari wanataka kujenga hoja, wanataka kujitoa. Kwanza nitakushanga, hakuna mtu anaweza kujitoa pale, wale wote ni wachumia tumbo. Kwa hiyo tunamwomba ndugu yangu Aveva aendelee na moyo huu, tunampa baraka zote, azidi kutafuta wadhamini wengine. Kwa hiyo machache, natoa shukrani sana. Kuna watu wengi wanataka waongee kidogo. Ndugu zangu waandishi wa habari, salamu aleikum. Na wale wa Jumapili, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Boss Matola, mwanachama namba 080. Kichonileta hapa kuongea na nyinyi ni swala moja tu, kwanza mawili, la kumpongeza rais wangu Evans Aveva kwa kuingia mkataba na hii kampuni ya mapesa, na pili kumwomba Aveva arekebishe katiba ya Simba. Naanza na la kwanza. Kijana wetu Mo ameisaidia Simba kwa miezi minane, anadai shilingi bilioni 1,400,000 na milioni 400 kwa miezi minane tu. Sasa sijui kama angebakia miaka 5 na saizi angechukua jengo. Sasa lakini rais wetu Aveva, ambaye mwanzo sikumchagua, sikuwa namtaka, aliliona hilo akaamua kupata mdhamini ambaye anaisaidia Simba kwa miaka 5 kwa bilioni 5. Nampongeza kwa hilo. Pia ni muombe rais wangu Aveva arekebishe katiba yetu, asitengue, asitie mateka katiba ya Simba. Kwa sababu katika uteuzi wake wa wajumbe watano ameteua watu watatu ambao katiba haiwaruhusu. Amemteua Hans Pop ambaye katiba ya Tanzania Simba inamkataa na Tanzania Jamhuri inamkataa. Amefanya kosa, atengue. Amemtembua Kasim Dewji na mwenzake Kigoma Naso ambao elimu yao ina mashaka nayo. Kwa hiyo ningemwomba rais wangu mpendwa Aveva atengue uteuzi wake huo. Mwisho ni muunge mkono mratibu wa wazee kumlilia mzee wetu Magufuli, Chonde Magufuli, na kuomba fanya kila njia ukutana wazee wa Simba wakuambie tunavyoonewa. Kuna matajiri na pesa wanataka kupata jengo la Msimbazi na mali ya Simba kwa ujanja ujanja. Nadhani naomba niishie hapo. Lakini kuna kitu kidogo nimekisema, naomba niendelee kidogo. Nimuombe rais wangu Aveva, iwapo anashindwa kutengua maamuzi yake, mimi namwambia atakufungia, nitakwenda mahakamani kulazimisha katiba ya Simba imechezewa. Kwa sababu rais Aveva aliteua watu ambao si katiba inawabana. Kwa hiyo nimuombe Aveva kwa mara ya pili, hakikisha nafahamu anatengua uteuzi watu watatu wao, ama sivyo mimi na watu wangu tutakwenda mahakamani kupinga na kuitetea Simba. Asante. Kwa jina Thomas Suleman mzee, ni Msandalendi, nimezaliwa kwenye Sandalendi, sio kwenye Simba, lakini hata kija kuitwa chui ni mimi tu, ndio bado ningali yule yule. Mie kilio changu, nadhani wanachama wote wa bara wa wapi, kila kitu wananijua. Hata siku ya mkutano wao walioitana mkuu, walisema nani anompinga Mo, akatajwa Bindu, umati mzima uko ndani. Na hakika kweli mimi sihofi, siogopi, na muogopa Allah. Kama huyu Mo kweli ana nia njema na Simba, kwa nini anatuzungusha mbuyu? Na kwa nini saa zote, kwanza wewe mwanamume mwenye fahamu na akili yako, unaweza kufananisha mke wako sawa na klabu ya Simba ni sawa na mke wake? Huyu mke ana thamani tena huyu? Haya si matusi makubwa kutokana na mwanamke mwenzangu au mwanangu? Kama ingekuwa mume wangu akirudi talaka na kuja nayo mdomoni, hauwezi kunifananisha mimi na klabu ya Simba. Inachezewa na watu wangapi? Mala inapigwa mpira, mala sijui inakanyagwa na watu. Kweli kumthamini mkeo, yote shauri yake. Wapi alikuwa na mdhamini wake wa bilioni 2?
baada ya kumuona huyu bwana mwingine maskini alokuja kutaka kutusaidia Marofa sisi, mara tena kaingia na yeye alikuwa na mtu wake na nini. Kwa sababu kauli yake hii kashatuondolea wadhamini watatu siku tulokuwa tunachinja ng'ombe tunaitana tutizame maarifa tutaujengaje uwanja wetu Bunju. Bwana yule kawasimamisha wadhamini, kuna mmoja alikuwa anataka kujenga barabara itokee huko kwenye lami mpaka kwenye uwanja, kasimamisha. Watu sie wote tujidhamini mwenye mifuko 10, 20 na nini, tumekumbuka kama tulivyojenga ile klabu yetu. Kila mtu atoe, akasimamisha mimi nitafanya. Je, mishahara mimi nitalipa mimi mwenyewe kwa ufadhili na udhamini ule utaka kwa kawasimamisha wote. Leo ninashangaa bwana huyu kumsikia sasa nimepata mdhamini, mara anajitokeza yeye ana mtu mwenye pesa zaidi au kushinda huyo au yani simuelewi. Huyu mbabaifu na huyu mdhamishaji sio mwokoaji. Kuna kitu na grupu lake alokuwa nalo anaolichimba pale anatafuta utajiri. Kama utajiri wengine walikuja, walivyokuja madhaifu tumewaona, wenye magorofa washajenga, wenye magari washanunua kwa klabu ya Simba hiyo. Namuomba baba mzazi wangu, Makufuli baba, tuokoe na Jakamoyo hili. Hatutaki vilabu vyetu kama walivyotukuta mikononi vyetu, atuachie wenyewe. Mtu akija kama anakuja uza maandazi auze, aambiwe kodi yako andazi tutakuwa tunakukata shilingi 20,000 au shilingi 2 tu kwa andazi lako ukiuza hapa. Lakini kwa kusema hayo mambo yake anayotaka huyu bwana atafute. Isa mbona ziko nyingi? Naenda hata chamazi wapi? Kwa sababu tatanua mashamba taika Isa. Sio katika klabu ile ya Simba. Namuomba Mungu akae chini na baba Makufuli, nalia kilio changu kilione. Klabu hatutaki iende kokote, msalie mtume, msalie na Bwana Yesu Kristo. Tafadhali. Bii ukaulize maswali. Maswali gani tena mimi nitakwenda kazini jamani? Mbona wote hamkuuliza maswali? Lete. Lete mawili. Nataka kwenda matatu. Nataka kwa radio mama. Nafukuzwa kazi. Wanafanya. Wanaingia maana Aisa ni akishaichukua yule mtu. Mimi nimo. Umo. Nitakuwa kivipi? Kama mwanachama. Nayo pesa kununua Aisa? Kama mwanachama Aisa zako zinakuwa. Hakuna. Hakuna baba. Japo hatukusoma. Serikali ime. Labda. Serikali ime. Serikali ime Aisa zake. Na wale wahisani waliokuja pale wana hisa zao pia. Sasa huyu sio mara moja kutulanganya. Sasa si mtaangalia pesa yake atakunua basi hisa zipo kishindia. Si hatukujenga kwa sababu mtu aje kutukodisha na kutupa hisa. Tumejenga kwa furaha zetu. Vilabu wazazi wetu walijenga, wanakwenda pale wacheze mabao, wanafurahi, wanacheka. Leo hata kaja akinunua, haya mimi nishashinda hiyo hisa. Sina. Yeye mwenyewe tayari kafilisika, kakaa kitako, anauza, anamuuzia nani mwingine? Siku hiyo anakuja kumuuzia tamaji. Eh, akaja akainunua. Lakini hapo hapo amboni sasa chungira unahitaji pesa. Sisi tulimchezesha hatuna pesa, hatuna chochote, nao ndo wakapata hamu, wakaiona inakwenda juu ndio wakaja. Pesa si kama hivi hizi zinakuja. Sio za kero mdanganyifu. Na sasa kuna nini kingine? Nilikuwa natafutia kazi kwa mchezaji. Unakutafutia kazi kwa sehemu mchezaji analipa. Sasa sota lipwa. Pesa inatoka wapi? Inatoka wapi? Si huyu mfadhili kashakuja na mwingine atakuja kuliko ni yeye. Mara tatu kwa tudanganye. Atatunulia uwanja wa sigara, tumwachie pale. Umesikia baba? Sisi tukakubali, tukaenda tukasema yeye, hapa kutakuwa swimming pool, kule kutakuwa sijui watoto atakao hosteli na kiwanja tunacho cha mazoezi. Ngoja na mimi nijibu. Akaupelenya. Ngoja na mimi nijibu. Ngoja. Naam. Songea. Hatutaki bwana wewe. Ndugu zangu wana habari. Ndugu zangu wana habari. Hizi ni dhana za kusema kwamba klabu ngoja. Sasa jamani. Naweza mkazini kwa elimu. Hizi ni dhana na imani potofu. Wenzetu nchi za Spain. Mnanisikiza jamani? Nchi za Spain zinajiendesha vilabu vyenyewe kwa kutumia nembo zao kwa maana ya logo. Hawa viongozi wanawasema hawa ni wapeni ukweli. Walipoingia madarakani 2014 tuliitwa kwenye mkutano pale officers mess, waliokuwepo watakuwa mashahidi. Waliomba tuidhinishe budget ya bilioni 3 kupitia vyanzo vya ndani ya Simba. Yaani majengo unayoona pale chini peke yake pana milioni 240 zinapatikana pale.
kuna huyu Azam udhamini wa Azam milioni 120, Vodacom yenyewe ina nini, ligi yenyewe hii ya nini Vodacom wewe milioni 120, wachili juu betting bado. Kuna uuzaji wa logo za Simba, uuzaji wa fulana, uuzaji wa vifunguo vile, kofia, mikanda, mikufu, si, yani vitu chungu. Ndio nchi zetu za Spain na ndizo zinazofanya vizuri duniani. Nchi zenye hisa target ile wa Ujerumani wa Manchester yule alichukua kwa 18%, na vurugu mlikuta, wanachama waliandamana nusu kuuana mpaka serikali kaingilia kati kumzuia yule Marekani akapewa 18%. Mpaka sasa hivi kwa wazungu wale wenye hela anamiliki 98%. Yeye kishakufa familia yake na miliki 98%. Kuna mtu mwenye sei? Kuna mtu mwenye sei pale? Huyu ni muhuni babaishaji. Hivi hata kama ni hisa hiyo, kwa nini usitoe elimu? Tulikubaliana kwenye mkutano wa kwanza, rais katuambia bwana, itabidi swala tuunde kamati maalum ili ipite kwenye wanachama, wanachama kwenye matawi yao. Sasa izana kusema kilabu utashinda hivi, mtoto mleo umemzaa utashinda wewe kivuyo? Mtoto umemzaa utashinda kumlea? Utashinda kumsomesha? Hii dhana tu za ubabaishaji watu wanajenga hoja sio kwa na mashiko. Klabu ya Simba ya kwanza kuwa na gari Nissan Civilian alinua nani? Klabu ya Simba ya kwanza kujenga majengo yake ya ghorofa walipewa hela na nani? Huyu Karume alitoa hela kidogo tu. Wali Yanga wamenunuliwa na Yanga, wamejengewa na Karume. Uwanja wa Bunju kanunua nani? Sisi Simba tuna asili ya kuhamasishana. Na Bunju pale mpaka sasa kama huyu bwana asingezuia kwa kutumia viongozi wabovu hawa. Sasa hivi Bunju ingesha kwa tayari. Mtu kashinda kugomboa nyasi, hapa anasema eti mimi nadai bilioni 1. Si matusi haya. Kuna bahari sasa yule pale anasaidia Simba. Mbona anasema mimi nadai? Kuna Jabir shika mkono, nani asiyejua? Kafilisiwa kwa sababu ya Simba. Hata siku moja hajatoa kauli. Kuna mzee Ruwai Oman kule. Kuna wadau Simba mnavyoona nyinyi tofauti. Na hata siku ile hata waziri napi tulipokuwa tumeona naye ofisini kwake, alituhakikisha sema kweli. Kuna watu zaidi ya 50. Hebu hata kila Dangote hao ukiwahitaji hao. Simba inawasaidia watu kuwa kupata umaarufu. Huyu mwa angemjua nani? Katika doka makala angekajua nani? Kali sikana kama sifajiliwa na Simba tu. Kamekuja mwaka 1999 tumekapokea, kakaingia udhamini wa bilioni 105, unakuwa kipindi kile. Na ukamshinda, akatafuta wadhamini wengine. Kinachomuma yeye huyu kaja, alitegemea kwamba wa jamaa unajua kitakumbana maskini. Umbani kwenye vyanzo vya pesa. Hana chochote yule. Katika Simba yule mimi namuona sisimizi, labda kwa watu wasiojua. Simba imeenda Brazil. Simba yeye mpaka toka aingie udhamini ubingwa tumeukosa, na mihela yote inatoa bilioni 1 kwenye vyombo vya habari. Ubingwa tumeukosa kwa upumbavu kabisa, kama kweli alikuwa na nia hiyo. Hata Kenya hapa timu hajaipeleka, wala Uganda. Kila siku timu imekuwa ya ombaomba, si wenyewe hapa. Kila ukiangalia kwenye magrupu watu tunachangishana kuisaidia ile klabu ya Simba. Sasa yeye anatoa hela gani? Kakutana na watu, kwa nini kwa una nia njema? Kwa nini watu waite uchochoroni? Na kwa nini upite shortcut? Weka hadharani, kaa na wadhamini ndio wenye mali. Jamani, mimi nia nzuri hapa. Unakaa wewe leo unakuta mwanaume kishaingia, unaanza mimi nilikuwa mtu wa kupata wa bilioni 10, bilioni 20 imeisha. Sasa kasema angepata bilioni 2 kwa mwaka. Hakuna warongo duniani, yule mtu tuli mrongo katika dunia ni mtu wa saba, na hapa Tanzania ni mtu wa pili. Mkibisha mwambie ni hajaona na mimi namjua vilivyo mo. Ukikana anaongea kama peremende. Sasa sikuwa kuona ule udhamini kama kawasha pilipili, yani mapilipili anayokula kule anaona yalimchosha yale. Acheni ku propaganda za mtoto yule. Si tumeanza kuanzia mchakato ulipoanza, sio kama tumeanza leo. Labda huna kumbukumbu tu, tulimpelekea barua rais kuzuia hili swala, na tayari mpaka unakuta BMT serikali inatoa tamko, ina maana kulikuwa na mshike mshike. Tukaanza kupambana mpaka na Nape, tukaja mpaka Mwakembe, mchakato upo. Tumekutana na waziri Dodoma, tumekutana na viongozi wakaenda, mchakato ukaonekana hauwezi kupenya. Niambie katika Afrika na timu gani inaongozwa kwa hizi? Katika bara la Afrika. Niambie timu gani inaongozwa kwa hizi? Kama si Uingereza peke yake. Hakuna timu inaongozwa kwa hizi. Kuna timu za watu binafsi. Kuna timu za wanachama na kuna timu za mashirika. Bas. Naomba niongee kidogo. Wanaenda. Hii jina langu nitalikuta huko. Yeah. Felix Mapua. Naomba niongee.